Matukio ya ajali na maafa mahala pa kazi ni matukio yanayotisha na kuhuzunisha. Hilo ni kweli kabisa. Zaidi yana hasara kwa taifa, taasisi, kampuni, mwajiri na hata mwajiriwa. Natoa wito kwa waajiri wote kuhakikisha wanazingatia sheria za kazi, ikiwemo sheria ya usalama na afya mahali pa kazi. Hizi ni baadhi tu ya athari zitokanazo na ajali sehemu za kazi. Vifo au ulemavu wa kudumu. Hayo na mengineyo urudisha nyuma maendeleo na uchumi wa taifa. Njoo leo ujisajili kupata miongozo ya kitaalamu ya usalama na afya mahala pa kazi. Na sasa usajili ni bure na waajiri wengi wameanza kujisajili ili kuhakikisha wafanyakazi wanakuwa salama maeneo ya kazi. Piga simu bure 0800 11 00091 au 0800 11 00092. Osha Tanzania kwa usalama na afya mahala pa kazi kuelekea uchumi wa viwanda.